Fintonic, the home of talent. Fintonic, the home of talent. Mwambie kofia dam sana pokuja. Wewe kwanza kuja na maziwa wewe, umeza maziwa yapi? Sasa, ladies and gentlemen, let me invite dam sana. Mwenyewe dam sana amekosa performance moja kali. Kuna dam amekuja hapa anaitwa Melina Mnoma. Umerelax eh? Niko fit, uko poa. Eh, ushajipa energy. Life ni ngumu, that's why me prefer a single smile. It heals my soul. When a life ni ngumu, then CEO of a Fintonic, at least wengine wetu, tuta play staple beans mizani after wendia leo. Mzini, Mungu ni mwema. Mina ito dance to fulfill spoken word artist. Kuna time imefika sima points to call me dilemma. Sijini endele kuwa puff na tube. Ama nigeke African preacher na webe pesa yenyu. Hakuna aja, bidhini pesa mtuk. So ni scam. Life ni scam, tuko kandu chene imekuwa scam. Politicians ni scam, walos ni scam. But the biggest scam ni we citizens. So disappointing. So now go up. I'm afraid of my thoughts, of my brains, of my mouth. I'm afraid of my nation. And that's why sometimes I have to stand strong, kakim. Kaka na miguna, even though standing strong seems to be so difficult. So sometimes I have to hear out my thoughts. Hata kama I'm afraid wa tutulieta kwa hiyo situ flani. You will oppose me and not support me. See, God has no scam kubo. Spear was thinking in scam, and that's why we will never start the game till one of us does. And that's why he came. I tell you, God, you are ready to show what corruption come a rep of the year. I'm even quite sure he can say much within the first 5 seconds of the game. And that one shot is a red card. Spear the thing so called our rights in scam. We can't speak. To a generation, to make a God to a stranger. Baby mekuwa hasi bukishika unachumeka. And that's why daily tuku ile hall fulani kuitwa wajinga na matuta na ule bishop scam kipulani. Brother sister listen. You see binadamu will use you when they need you and neglect you when they have already used you. Too bad we never see this. And that's why pale kwa kijiji walikuchocha na kufia na t-shirts za free. No nas pia prepare free ticket to the parliament. Leo wako wapi? Left ukana inakatizo tuna lack of water. Huku maji wao wanakata ni a club tu. Wakisukuma time tufike 2022. Then boom! Wajinga sisi nipula wa suffering once again from the top kaka lonje. Pia wa self-control ni scam. Kiwazi wazi. Najua mmefunga hizo masikio zenyu hamtaki kunisikiza. Mnafikiria tu ni wiki na nibongesha na mshanza negativity so karibu ni mstron. For now I don't care hata nikuwe sports person or nation. Juhu nimekuwa waiting for long hours and funny. Wabongi jwe story but trust me you. Waiting for them nikati kungoja mvua kwa kinangilo na mtuwa. Bana kuna vile sima teams tumekuwa tukisafa kuplace plate mezani. Uchaona hadi wale wa Mpesa na kina mama boga wanafunga bidhaa mapema siku hizi. Huku wakilia wako afraid of the crazy youth wenye wanakimbia good morals. Yes, some of us we got no choice. Bana life imekuwa ngumu na daily kwa streets tuna skate na crocs bila socks. Jiwe na tia skuma tulishika skuma na nyanya jana kazi hapa. Usikii hadi ukanyange stool gani bado kesho uwezi na hope. That's why itabidi tumesaka akala juu na tama king ni still 10 over 10. Mr. Mwashimua mlitutuma pale school at education ni free. Ndiyo after 4 years to flat streets tukisaka hustle. Asuze nyawa zionekani sujini zimegeuka black in color. At education ni free na daily fee na joy. Wanapeana tu mapaka wapewe sapa ya free. At education ni free na karibu ni epe Kenya. Jewel Blow ni mepile hub. Kidogo tu CRB munisendeke. At education ni free but nakubali ni free. But only in jails. So the biggest question is, should I become a criminal in order to gain one? Nation ina watu wako tu quick
and fingers blame game ndo premier squeeze. Na shenenye nikishikwa na kikozi, siwezi enda usi na chutu ginga. Na si ati mimi mjinga ni vile najua fiti, nikienda hiyo scam fulani wanaita despair, kitubebo kama pana bo nitatuma ni gag by chemist. Na shenenye tuko desperate kifulani, hadi locust tunavunja na AK-47 Buddha. Na shenenye tunaivesti sana kwa matanga, na Kenyans wanakula tasteless food, jube ya nyaya imepanda, na mimi nimekuwa extraordinary, hadi sijui tutaigeuza forbidden fruit.